Mpendwa unayenitazama na kunisikiliza na kusalimu katika jina la Yesu tena. Naitwa Mchungaji Aminieli Mgonja, askofu wa kanisa la Pentecostal Praise Church and Ministries. Tuko hapa Arusha Praise Center. Naendelea kukaribisha sana katika ibada zetu zenye uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu. Kumbuka Mungu ni Mungu anayekaa katikati ya sifa ili kuwahudumia watu wake. Anasema akinuliwa atawavuta wengi kwake. Ibada hii inayokuja Jumapili ijayo itakuwa ibada ya baraka sana. Karibu sana kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 6 mchana, tunakuwepo tukimsifu na kumtukuza Mungu. Na Mungu amenipa neno tena kwa ajili ya wiki hii. Bwana atakuhudumia na kuahidi ukija utarudi kama ulivyokuwa. Karibu sana sana, ni wakati wa kufunguliwa vifungo na kila kilichokamata, kila kizuizi ambacho kimesimama mbele yako usifanikiwe, usiendelee. Mungu anakwenda kuonekana na kukiondoa na utawekwa huru. Kuna watu ambao unapotaka kufanya kitu, unaona kitu kinaenda, baadaye kidogo kina stop, unajaribu kupambana, kitu kinaenda, ni kama una struggle, unapambana kwenye maisha. Ukitaka kufanikiwa ni kama unafika mahali kuna kizuizi ambacho kinasema uwezi kuvuka tena. Huyo ni shetani anasimama. Lakini kwa mamlaka tuliyopewa kwa jina la Yesu, tunakwenda kufungua na kukata kila vifungo na kubomoa kila kuta na kila viambaza vilivyosimama mbele kuzuia mafanikio ya watu wa Mungu ikiwemo wewe. Karibu sana siku ya Jumapili asubuhi saa 2 hadi saa 6 kamili. Ni hapa Sekei. Ni mkabala na hoteli ya Mount Meru, barabara idara ya maji, mita 80 kutoka barabara ya lami, ndipo tulipo. Karibu na Mungu akubariki. Amen.